this is an out for Jesus. Kazi tu ni kuwa kunywa. Side of boat, Jesus. This is the photo. Wow. Oh, wonderful. Everything green halfway. Yes, green halfway there. Hello. Shells pesangapi? Eh? Mia. Hizo ni mia? Na hizi zingine kubwa? Hii kuna hii ya 350. 300? Ah, kabisa. Kazi safi hapa. Kazi safi sana. Kuna hii una kama hii? Aha. Na kutengeneza picha yako. Hii ni side bag hii. Ha, picha yangu natengeneza pesa ngapi? 3K. Eh? 3K. Kabisa. Na ma side bag. Allah. Safi. Kazi safi kabisa. Nafunguzia mo kama taka shell. Nitakuja kutafuta. Jua shell sana sana. Kiholda pesa ngapi? 100. Mia. Ikiwa ndogo ama kubwa? Hii 100. Mhm. Ipi ya 100? Mhm. Na hii? Ipi ya 100. Hivyo zote 100. Wezi punguzia kijana wetu? Ukitaka nda kupunguzia kidogo ndugu yangu, nipunguzie kazi na mimi. Nipunguzie na hii, nipunguzie hii. Ni pesa ngapi? Hii. Hmm. 50. Hmm. Ana shida. Acha nikupromote basi. Kama uko na 50. Nikupe coins. Ah, kuna 50 hapa. Ah, 50 na coins hapa. Ziko sawa. Asante. Waitwa nani? Mimi ni Masai. Masai. Masai kabisa. Asante. So the stuff from the top here. We'll cover it. Going downstairs. So we got that. Beautiful. Pesa ngapi? Make myself a fire can be more cheap. Oh, okay, no wonder then. I'm just here for the view for a second, but since I'm still around, I'll definitely pass by. Okay, yeah. Okay. So guys, I think we'll be heading to Old Town now. At least we have a view of what Old Town has, right? So guys, see you in the next one. Peace out.